kama mnavyoona wapenzi, kile kiasi kidogo tu tulichoweka kinatosha kabisa kusugua uso mzima. Utafungua sabuni yako namna hii, utatoa kisha au sugui. Hapana, tuna tap, you pat. So hapa tunaanza kuscrub. Hey guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Kama ni mgeni hapa, karibu karibu sana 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 sana. Mimi naitwa Dija na huwa ninatoa elimu mbalimbali kuhusu urembo hapa YouTube. So kama ni mpenzi wa urembo, makeup, nywele, ngozi na mavitu kama hayo, hakikisha uondoke bila kubonyeza subscribe button hapo chini ili uweze kuwa karibu na elimu mbalimbali ambazo huwa natoa hapa mara kwa mara. So guys, leo nitaenda kuonesha scrub ambayo inasaidia kufanya ngozi iteleze, kufanya ngozi iwe laini na kusaidia kuondoa kabisa makovu. Scrub hii ni nzuri sana na mimi mwenyewe nilikuwa nikitumia muda mrefu, lakini sijawahi kuintroduce kwenu kwa sababu pia nilikuwa nasubiri nione matokeo yake halafu ndo nije kuintroduce kwenu wapenzi wangu. So scrub hii kama nilivyoambia inasaidia vitu vingi sana, na uzuri wa hii scrub ni vitu natural na sio tu kwa natural. Granules zake, yani ile texture yake sio ngumu sana kiasi kwamba ukiwa unasugua kwenye ngozi inakuwa ina over exfoliate. Hapana, kama ninavyowaambia unatakiwa unatumia vitu vya kuexfoliate kwenye uso wako viwe vilaini ili ngozi yako iweze kuhimili. So wapenzi, kwa jinsi scrub hii ilivyotengenezwa, ndani yake tayari kuna mafuta ya essential oils. Yale zile essential oils ambazo zinahitajika kwenye ngozi kwa ajili ya kufanya ngozi iteleze, kwa ajili ya kusaidia ngozi kuondoa makovu, zimeshawekwa ndani ya hiyo scrub. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ni kuchukua tu scrub yako na kuitumia moja kwa moja. Hautoichanganya tena na vitu vingine vyovyote, hapana. Utaitumia tu scrub yako moja kwa moja kwenye ngozi yako na itasaidia kufanya ngozi yako iteleze na iondoe kabisa makovu na pia iwe na nuru ambayo unaitaka. So kabla hatujaendelea na video wapenzi, ni wakumbushe kwamba vitu vyote hivi kuanzia sabuni, mafuta na hii scrub unaweza kuvipata kwetu. Unaweza kunipigia mimi kwa kupitia namba ambazo unaziona hapo hivyo kwenye screen yako na utajipatia popote ulipo hapa Tanzania. So kitu cha kwanza kabisa unatakiwa uhakikishe umeosha mikono yako. Anza kwa kuosha mikono yako vizuri na sabuni ili uhakikishe bakteria wote ambao wako kwenye mikono yako watoke kwenye mikono kabla hujaweka mikono yako usoni. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni hicho wapenzi, utaosha kwanza mikono yako vizuri na sabuni halafu tutaendelea na step inayofuata. Baada ya kuosha mikono yako wapenzi, utachukua sabuni yako hii hapa. Hii hapa ni sabuni ambayo tunauza wapenzi, ni African Black Soap. African Black Soap ni nzuri sana kwa ngozi, nimeelezea sana kwenye video zangu zilizopita. Kwa hiyo kama hujaona unaweza kwenda kuangalia. Kwa hiyo kama una sabuni yangu, una sabuni kama hii, unaifungua namna hii wapenzi. Utafungua sabuni yako namna hii, utatoa sticker. Halafu hautoitoa yote kwenye karatasi then uiweke ndani ya maji, yani uisugue kwenye mikono ndani ya maji, hapana. Utafungua karatasi lako kama hivi. You see? And then nitafungua upande mmoja wa sabuni wapenzi. Kama hivi unaona inakuwa kwenye joto, kama pasa hivi kuna joto, kwenye joto inakuwa inalainika sana. Kwa hiyo nitaifungua upande mmoja kama hivi wapenzi, alafu nitakata kipande kidogo cha sabuni kama hivi. Okay? Hichi kipande kinatosha kabisa kuosha uso wangu sasa hivi. Kwa hiyo nitakachofanya, nitachukua sabuni yangu kama hivi kwenye mkono, halafu nitaweka maji. Hapa sasa tuko bafuni, kwa hiyo nitaonesha tu kwa kutumia spray bottle kama hivi. Nitaweka maji kwenye sabuni yangu. Halafu tunatengeneza povu. Kwa hiyo hili povu ndo ambalo tutalitumia usoni kuoshea uso wetu. Kwa hiyo tunatukaosha uso. Usisahau kuosha shingo yako. Sugua uso wako kwa muda wa dakika moja. Usisugue tu uso eti sekunde tano umeshamaliza kusugua uso unaenda kuosha. No, usugue uso kwa muda wa dakika moja. Alafu baada ya hapa unaenda unaosha uso wako kwa kutumia maji ya kawaida. Tusitumie maji ya moto wala maji ya baridi sana. Baada sasa ya kuosha uso wako vizuri wapenzi, kama kawaida tunakausha uso kwa kutumia tissue, okay? Usikaushe uso kwa kutumia kitaulo. Sijui wewe na kitaulo chako cha uso ni tu, hapana. Hauwezi ukawa na uhakika kwamba hakina bakteria. Kwa hiyo cha kufanya uwe tu unanunua tissue zako za uso, unakuwa unakaushia tu uso wako kama hivi. Na ukikaushia tissue kisha ausugui, hapana. Tuna tap,
you pat it on your face, yani unapiga piga hivi, inakausha tu vizuri uso. Kwa utakausha hivi uso mzima. Okay, kama hivi wapenzi. So baada ya kukausha uso wako wapenzi, tutaenda kufanya scrub yetu. And scrub yetu ukinunua inakuwa namna hii. Ndani utakuta scrub ambayo tayari imechanganywa vitu ambavyo utahitaji kwenye ngozi yako, ili kufanya ngozi yako iwe na nuru na iwe nzuri zaidi. Kwa hiyo nitachota scrub yangu kwenye kijiko kidogo. Unaweza pia ukachota na kidole tu. Ukichota kiasi hichi ni kingi sana. Kwa hiyo unatakiwa uchote kidogo kama ambavyo nitaonesha hapa. Kwa hiyo nitachota scrub yangu kidogo, yani kiasi kidogo. Mbona taichote kidogo? Kwa nitachota scrub yangu kiasi kama hichi. Kiasi kama hichi kinatosha kabisa kabisa kutengeneza scrub yangu. So nitaiweka kwenye chombo. Unaweza kuweka hapa, unaweza kuweka kwenye mikono tu, haina tatizo. Kama hivi. Alafu nitachanganya na maji. Kwa hiyo hapa hivi nina maji yangu, nitachanganya humu ndani. Kama nilivyoambia penzi, scrub tayari ina zile essential oils ambazo unahitaji, na pia ina unga wa miti shamba mingi ambayo inasaidia kwenye kutakatisha ngozi na kuondoa kabisa makovu. Kwa hiyo hapa nitamix scrub yangu hivi na kidole ili changanyikane tu vizuri na maji ili nianze kupaka usoni. So let's get started. So tutaanza kupaka scrub yetu usoni wapenzi, and utakuwa tu unaisugua hivi kawaida kwenye uso, na kisha wakati unaisugua taratibu. Kwa hiyo nitakuwa ninachota hapa, halafu ninasugulia usoni. Kama mnavyoona wapenzi, kile kiasi kidogo tu tulichoweka kinatosha kabisa kusugua uso mzima, na ikakaa tu vizuri. Wala haina haja ya kuchanganya na vitu vingi, wala haina haja ya kutumia nyingi sana. Hapana, unatumia tu kiasi kidogo kile kama mnavyoona. So hapa hivi najaribu kuisambaza tu usoni, alafu nije kuanza kufanya scrub, okay? Na kwenye shingo. Okay? Wakati unafanya vitu vyako kwenye sura, usije ukasahau kufanya kwenye shingo. So hapa tunaanza kuscrub. So wapenzi, ukiona imekauka, yani imekauka sana, unashindwa kuscrub, unaweza ukaspray. Unatumia spray bottle kama hivi, una spray usoni. Maji, yani maji tu ya kawaida. Una spray usoni, alafu unaendelea kuscrub, okay? Kwa nita scrub hivi kwa muda wa dakika moja. Una scrub tu kwa muda wa dakika moja. And this feels really good. Na wakati una scrub, akisha unaenda, unatumia motion kama hii, yani una scrub kwa kutumia motion ya cycles, yani maduara maduara, unatengeneza maduara maduara. You know, hivi. Una scrub hivi. Usifanya hivi. Fanya hivi. Okay? Una scrub kwa kutumia motion kama hiyo. So, wapenzi, hii scrub ni nzuri sana. Sana, sana, sana. Inafanya ngozi inakuwa inateleza, na pia inaondoa kabisa makovu. Yani inamaliza kabisa. Na unakuwa unaitumia scrub hii kwa wiki mara mbili au mara tatu. Kwa hiyo unaweza ukawa unapishanisha siku tatu tatu kutumia, au siku mbili mbili. Unapishanisha leo na kesho, kesho kutwa unatumia tena. Unapishanisha leo na kesho, kesho kutwa unaitumia tena. Haina shida kabisa wapenzi. Kwa hiyo nitascrub hivi dakika moja nzima. Scrub kila mahali ambapo unahisi wewe kunakuwa na machunusi sana, au makovu ya chunusi, na kwenye shingo msisahau. Kwa na scrub kila mahali kama hivi. And then unaiacha ikauke. So guys, kama mnavyoona hapa scrub yetu tayari imekauka, inakuwa hivi. Unaona kama inatoka ukiwa imekauka. Kwa hiyo hapa unaenda kuosha tu na maji ya kawaida. Uwezi tena kuoshia sabuni, hapana, unaenda tu kusuuza, yani unaenda kusuuza na maji ya kawaida. Halafu nitarudi kuonesha kitu ambacho kinaendelea, okay?
So wapenzi, hapa tayari nimeshaosha uso wangu kama mnavyoona, na yani kama ukiniangalia kwa karibu, sijui kama kwenye kamera inaonesha, ukiniangalia kwa karibu inaonekana yani kama vile nimepaka mafuta alafu nikaja nikapaka maji juu ya mafuta. Unajua kuna ule mtelezo fulani hivi, ndio kazi ya hii scrub. Yani ukishika hivi ngozi yangu inateleza kabisa, yani results za hii scrub unazipata siku hiyo hiyo, unaona kabisa mabadiliko yanaanza kutokea. Kwa hiyo unapozidi kutumia kama wiki mbili, wiki ya tatu, unaona kabisa ngozi yako inakuwa nzuri wapenzi, okay? So kama kawaida tutakausha uso wetu kwa kutumia tissue na sio taulo. Kwa hiyo tutakausha uso wetu kwa kutumia tissue, halafu tutakwenda kupaka mafuta. So baada ya kumaliza sasa kukausha uso wako, utapaka rosehip oil kidogo. Hii ni rosehip oil, inasaidia kwenye kuondoa makunyanzi na kupunguza muonekano wa madoa, lakini unaitumia pamoja na mafuta ya African shea butter. Kwa hiyo nitachukua rosehip oil yangu, nitaipaka kwanza chini ya macho. Utapaka rosehip oil kidogo chini ya macho, okay? Kwa hiyo nitapaka rosehip oil chini ya macho. Hii inasaidia pia kwa wale watu ambao mnakuwa mna ngozi ambayo ina weusi chini ya macho. Kwa hiyo nitapaka rose oil kidogo chini ya macho, alafu usoni nitapaka African shea butter. Kwa hiyo nitapaka African shea butter kiasi kidogo kama hivi usoni. Kwa hapa hivi nitapaka African shea butter pamoja na rose oil kwa pamoja. Na hapo wapenzi, unakuwa tayari umemaliza rutini yako ya usiku, unaenda kulala na unakuwa unarudia hivi kila baada ya siku tatu. Siku zingine unakuwa tu ukiosha uso unapaka tu shea butter na rosehip oil, lakini scrub unaifanya kila baada ya siku tatu. Usifanye scrub kila siku usoni, okay? Asanteni sana wapenzi kwa kuangalia video hii, na kama utahitaji vitu vyote hivi, scrub, mafuta, sabuni, unaweza kunicheki kwa kupitia namba ambazo unaziona hapo hivyo kwenye screen yako, au pia ukanicheki kupitia Instagram page yangu kwa kutumia jina ambalo unaliona pia hapo hivyo kwenye screen yako, na utajipatia products zako popote ulipo hapa Tanzania. So see you guys on my next videos. Nawapenda, nawapenda, nawapenda sana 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 sana. Nawapenda jamani. Mwah, mwah, mwah.